Rekebisha na kukava the manholes kwa kutumia concrete covers ambazo vile vile ziko na reinforcement ya vyuma na zikuwa zinakuwa vandalized vile vile. Na kwa sasa tumekuja na mtindo mpya wa manholes ambazo zinatengenezwa na resin turf ambayo haina bei katika soko la rejareja, na tuna imani ya kwamba tumeweza kudhibiti hali hizo za kuziba mashimo haya ya majitaka, na vile vile ni kwamba hizi covers ambazo sasa tunaziweka hazitakuwa zikiibiwa.